wewe kuwa CS lazima ukuwe na degree. Hakuna mahali kwa katiba imeandikwa kwamba wewe kuwa CS lazima ukuwe na degree. Amna, hiyo ni katiba ya Rwanda. Ya Kenya, hakuna mahali imesema kuwa CS unafaa ukuwe na degree. Hakuna mahali imesema kuwa principal secretary unafaa ukuwe na degree. Na framers wa katiba walijua kwamba mtafika wakati kutakuwa na ministries zingine zenye labda wa Kenya wajasomea. Mtafika mahali mwanze kufanya mambo ya space engineering. Na wa Kenya wajasomea mambo ya space labda. Mtafika mahali mwanze kuongea mambo ya marine. Na mnataka CS wa marine. Kwa sababu mmemaliza area zingine zote, mmejenga nchi kwa area zingine zote. Na labda ndio sababu hata hiyo katiba haija limit kwamba president appoint Mkenya kwa CS. Wakenya wajasoma hiyo katiba, unaweza appoint hata foreigner kwa CS. Bora aape kwamba atakuwa mwaminifu kwa katiba, aape kwamba atakuwa mwaminifu kwa Wakenya. Hakuna mambo ya masomo kwa katiba, kwa mambo ya CS. Hakuna mambo ya PS, mambo ya katiba, ya masomo. So kwa hilo ningependa kuliweka wazi. Jambo la pili, ndugu speaker, tumezungumzia hapa mambo ya Gashagwa na watu kutaka kumshika, kwa sababu ilikuwa ni mojawapo ya mada kwamba kuna watu walikuwa wametaka kuna watu wamehojiwa. Ukweli wa mambo ni huu kwamba wale waliingia parliament hawakukua Gen Z. Wale walivamia. Kulikuwa na maandamano ndani ya maandamano. So kuna maandamano moja ilitake over nyingine. Na wakaamua wakaingia mle ndani. Hamna ishi. Gisia yako hapo. Hamna ishi. Mimi ni NRM. We fight big battles. My brother, you can tell them. We fight big battles. Wacha hiyo yenye mnasema. So, kuna watu wanatuambianga hapa ni maumau. Let me tell you this. I've taught history. Hakuna mahali kwa vitabu za historia zimesema kwamba one of the factors yenye ilifanya Kenya kupata independence ilikuwa maumau. In fact, ukiandika maumau, unaangushwa. Because waliweka by 1952 walipokuwa wanaweka state of emergency. By 1956 Dedan Kimathi alikuwa amenyongwa. Waka lift state of emergency. Wakachukua jamaa hapa anaitwa Johnson Kamau Muigai wa Ngengi. Hakuna kitu inaitwa Jomo Manyata, hiyo ni yenu. Anaitwa Johnson Kamau Muigai wa Ngengi. Alikuwa actor, alikuwa mitarida. Hakuna mali imesemekana alifighting mapo ya maumau. Nionyesha msitu moja mwenye Kenyatta aliingia ndani. Hakuna hata moja. Na akagrab more than any other president in post-independence Africa. Nyerere akugrab. Hapa East Africa, Nyerere akugrab. Obote akugrab shamba. So he grabbed. Who are you talking about? Johnston. I'm talking about Johnson Kamau Muigai. Jomo Kenyatta. These are facts. Stubborn facts. Enda fungua Ndungu Land report. Enda fungua TJRC report. We are talking facts. Now listen to me. We are saying that Arap Ruto kama anapenda hii nchi, afungue Truth, Justice and Reconciliation Commission report. Afungue Ndungu Land report. We cannot have a tribe inahamishwa kila mahali, kila mwaka kukikuwa na violence the elections. Inahamishwa na walikuwa na mashamba yao hapa. Mashamba yako hapa. We cannot allow this to continue. Kwamba kila baada ya miaka tano, lazima watu wahamishwe. Lazima watu wapigwe. Lazima kuwe na fujo. Watu wanahamishwa kabila. Kikuyus have land. Msiwahi danganywa. There is a lot of land here. Now, tumesema hivi. Gashagwa, afai atolewe kama deputy president. The only thing yenye naweza mtoa ni
conference itengenezwe, delegates conference itengenezwe, wakati watakuwa wanatafuta deputy party leader, that is when he can come out of the party. Na waseme tumeweka mtu mwingine akue running mate wa Arap Ruto. Meanwhile, baba wa taifa, Raila Odinga, anaenda AU. Nimesikia mtu hapa akisema ati anaweza anguka. We shall close camp if there will be any embassy ya inchi ambaye haitavotia Raila Odinga. And this is not a threat, this is real. This is real. Embassy yoyote ya Afrika yenye haitavotia Raila Odinga. Kama iko hapa, please close shop and go home. Iyo embassy tutafunga. You cannot be in our country. Na tumetoa Raila Odinga anaenda African Union na hutaki kupigia Raila Odinga kura. So hiyo mjue hivyo. Young people, Raila Odinga akienda AU, tengenezeni makampuni hapa. Wakitaka mayai Angola, ni kampuni za Wakenya zinapeleka huko mayai. Wakitaka waru Seychelles, ni kampuni za Wakenya zinapeleka si waru. Now miraa mugukana nini yote tuta supply, because Raila kenda pale, those are opportunities for Kenyans. Last but not least, the issue of Gen Z. Hamwezi tengeneza party inaitwa Gen Z kwa sababu itakuwa kinyume cha katiba. Lazima mu involve kila mtu. Na hiyo tuliwaona mapema, tukawaambia mukikuja na kubagua wengine. Hiyo si historia yangu kama NRM. Na kuambia uhalisia wa historia ya dunia. Ukitengeneza movement yote ya kutenga watu, huwa msucceed. Lazima mwakikishe everyone is in there. Now, ikiwa hiyo chama itakuja, na labda 2027, museme mumeleta muhoho, kwa sababu mnezamua muhoho akue flag bearer wa Gen Z. Mujue kwamba wa Kenya hawatakuwa na kubali one people, not, we don't have a problem. Kama kutakuwa na mkikui mwenye anaweza kutupatia president kama Kibaki, na wakuja hivyo kwa msururu, we don't have a problem with that. Lakini hamtakuwa mna recycle one family, mnatuletea sasa amejificha nyuma ya Gen Z, mnatuambia at the end atakuwa sijui nani. My friend, Kenya sio kioski ya mtu. 2032, Raila is still young. Mujue hilo, ni kwenda tu akienda AU, atenda gym, atafanyua massage mwili, atarudi hapa 2032 as fresh and as fit as a fido. Sa ile Arap Ruto natoka yo state house, hii kitu we must take it to Siaya, because sisi Waluya tuliambiwa. Na unajua Waluya na Jaluo ni kama matako mbili ya mwili mmoja. Awezi achana, awezi achana. Yes. So tuliambiwa ufalme wetu, uongozi yetu itakuja tokea kwa lake. So kama Gashagu hajajipanga, mimi naona because hizo ministries nimeona wakipatia ODM ni za kutafuta war chest ya kukampaign 2032. So watu wajipange. Nyumba tutaipanga, and then wale watai kujipanga, sisi tutawapanga. Thank you very much, Mr. Speaker.